Ikiwa ni njia moja ya kuleta mwangaza mashinani na maendeleo yatakayochangia kuinua uchumi wa taifa, ni afueni kwa wakazi wa maeneo ya Utangwa, Mbooni County ya Makueni, baada ya serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na ile ya kitaifa na shirika la nishati vijijini la REREC kuzindua mradi wa kusambaza nguvu za umeme kwa mashule, makanisa na boma 75 maeneo hayo. Mambo yaanze ile wananchi wanafaidika. Mko tayari kupokea mradi? Akizungumza wakati wa kukabidhi ramani ya kuonyesha maeneo yatakayofikiwa na usambazaji huo, waziri wa barabara, uchukuzi na nishati katika kaunti ya Makueni, mhandisi Sebastian Kyoni, alisema mradi huo wa usambazaji wa nguvu za umeme mashinani utaanza hivi karibuni na unatarajiwa kukamilika mwisho wa mwaka huu. Kwa majina anaitwa engineer Sebastian Kyoni, waziri wa mambo ya barabara na mambo ya energy Makueni County. Leo tumekuwa huku Kidhungo Kitundu Ward, eneo la Kingongo Water, ndio tuweze kuzindua mradi wa kuleta stima. Huo mradi tumeuzindua rasmi leo, tumeweza kupeana contractor aingie kazi, na tumewaahidi watu wa eneo hili kwamba kabla ya Christmas. Mhandisi Kyoni aliongeza kuwa mradi huo utasaidia kurahisisha usambazaji wa maji maeneo hayo wakitumia nguvu za umeme, huku akiwaahidi wakazi kuwa watakarabati barabara za maeneo hayo ili kurahisisha usafirishaji wa bidhaa za mashambani. Na wananchi tumewaambia kwa mabarabara ambayo labda hatujaweza kuyangalia kabla ya mvua, baada ya mvua tutakuja, tutayatengeneza na tutaweza kupanua mabarabara yao, ndio mazao yao ya shamba na biashara zao ziweze kunufaika. Kwa upande wake, mhandisi Gerard Mbutu anayefanya kazi na shirika la REREC aliipongeza serikali ya kaunti ya Makueni kwa kuanzisha mradi huo wa usambazaji wa stima kwa sababu utafaidi wakazi wa maeneo hayo na kuboresha uchumi wa kaunti hiyo. Kwa jina naitwa engineer Jonathan Mbutu. Mimi nafanya kazi na shirika la REREC, Rural Electrification Energy Corporation. Kazi yetu kubwa ni kueneza stima mashinani, na kwa wakati huu tumeungana na serikali ya kaunti ya Makueni. Hii project ita benefit watu 74, kuongezea hiyo project ya maji kwa 75, na tutahitaji itakuja kubadilisha maisha na uchumi wa watu area hii ya Kinyongo Kitunduo. Asante sana. Karo Christopher, Undugu TV.